Yeye wateja wangu na mimi nilivyohakikisha wateja wangu walipo na mimi lazima niwe niko hapa ili msikosee masharti. Babu. Nini? Babu. Nini? Ondoka, mimi namjua yule shoga yangu hana ustahimilivu, yani akili yake imechachuka kabisa. Yani ondoka kabla hajakuona, maana akishakuona tu hapa yataibuka mengine. Naelewa kabisa. Yule binti sijui nini amecharuka. Yani ni kivuluge mwisho wa mambo. Ndio maana niko hapa ili asikosee masharti tena. Babu, tafadhali nakuomba tu ondoka. Kwanza sikia. Ile dawa ujue ni hatari. Nataka kujua nani anayo na nani atamwekea kwenye kimiminika huyo shengo. Dawa niko nayo mimi kwenye sirinji. Mambo si ndo hayo. Kama dawa upo nayo, chonde binti, hakikisha unamwekea Ishengoma kwenye kimiminika chochote. Ishengoma pala atakapoanza kujichizisha, akisema Minza, mke wangu, kipenzi, my banana, na wewe hakikisha unamshinikiza Minza aanze kumwita Ishengoma, mme wangu, mahabuba, jamani baby. Hakikisha kila kitu kinaenda kama tulivyopangilia. Sawa? Yani kuhusu hilo tu hata usijali. Kwa sababu mimi ndo muendesha shughuli hapa. Kwa hiyo hilo limeisha. Kama ni wewe. Hilo limeisha. Kwa hapa nachokuomba tu nenda kwa sababu mimi namjua yule chizi, yule akili yake mbichi. Kim kipenzi chako. Huyu ni rafiki yake shangazi yangu, nimemwona hapa, nimeamua nije nimsalimie au nimekosea? Hujakosea kipenzi chako. Rafiki yake na shangazi, shikamoo. Mimi naitwa Lubango, ni mpenzi wake na Kim. Na sio muda mrefu nampeleka kwetu Masanza Kona. Sawa kijana. Takie mahusiano mema. Ama kule hicho niambia rafiki yangu Tasha kitu sahihi. Wasukuma mna wivu. Waliosema kwamba kila abiria uchunge mzigo wako, sio wajinga, wana akili timamu. Hata mimi lazima angalia. Kani mtu nawaona mmekaa hivi hapa gani? Sio tunataka kucheza. Tucheze. Wewe tena. Wenyewe hao au sio? Naona wenyewe mnanyweshana sijui ndio ndugu yako msumbufu tu hapa anisumbua. Baada ya cheze na kunywa nini sasa jamani? Sio kucheza wao. Basi ongea wewe sio sasa. Mimi hapo no comments kwa. Au sio? Mambo hiyo. Dai, ndio ni kipi? Wewe. Nani? Nalo hapa shoka. Kulikoni? Sio mbona kaji? Nimemwona mwenyewe nimeshangaa sielewi. Ndio tulie sasa nikuelekeze maana wewe nakujua. Hivi shoga. Kaja hapa. Ikabidi nimfuate. Kakwambia nini sasa? Si tulia, tayari ushaanza kuchanganyikiwa wewe. Kasema hivi. Kwanza aliniuliza ile dawa iko wapi? Nikamuelekeza kama mimi. Sasa kasema ile dawa iko vizuri sana tusikose. Cha msingi tu ni kwamba tukienda kumwekea pale vile Ishengoma. Akishachanganyikiwa pale anza kukuta si baby, si Lazizi, si hani, si nini, mke wangu anapiga kelele. Na wewe sasa. Pita. Mume wangu kipenzi, nakupenda sana.
Sasa jikute uelewi. Tembea mle shogapo kama nakuona vile unaishi ngoma wako. Dear, I can't wait. Sijui unaelewa. Yaani siwezi kusubiri, sina uvumilivu katika hilo kabisa. Yaani hapa ninachoomba, walete hiyo keki, walete vinywaji, watu wanywe. Sijui unaelewa? Dawa iwepo. Mimi leo kama najiona waishe ngoma, huyo kulala. Kikubwa jukumu langu la kuweka iko kitu na kamilisha. Linabakia kwako. Mimi mwenyewe siwezi feli kabisa. Yaani nilivyokuwa na shauku na hilo jambo, siwezi feli katika hilo. Yaani sina mchezo mama. Wewe hilo limeisha. Kwangu ndo shaka. Limeisha. Ishengo matuko naye. Na tunatamba naye. Yaani leo kulala huko. Mimi nikalala kule. Kwa yule mnadamba wapi? Haya shughuli ndio moja kwa moja. Asante. Nashukuru shoga yangu. Ndio maana nakupenda. Ujeni niangushe hata siku moja mwana. Zuu atakuwa Zuu huyo. Huyo. Wala hujakosea. Wewe. Zuu. Ni wewe. Ya mimi. Zuu apendeza. Zuu. Mimi ndo sherehe imeanza sasa. Sababu yani sipaswi kutegemea kama utatokea. Alafu nilifanyia bonge la surprise. Sema karibu. Asante sana. Karibu sana. Kila siku namuuliza Claire. Jamani, kwani Zuu ndo ni tamu au nini? Ananibishia. Sasa hii ndo nini? Ni wifi ndani ndo nini? Hata kama sina macho. Jamani, Pamela. Ndio kwamba ameshakuwa hayo. Huyo ni kaka yetu lakini hata hilo swala nalifikiria sana. Sema tu leo naomba tuenjoy tu birthday ya Minza. Ila naomba tulitafutie siku tulizungumza. Sasa hata wewe. Ndio. Wewe ushaambiwa umemisioni, simama hapo ucheze bwana. Sasa hata wewe. Nasikia tu watu. Sasa ngoja niwaambie. Zuu. Cheza na hao wawili hawa. Domo sana. Ongea sana. Kwa kuwa hivi karibuni narudi chuo. Alafu kuna hii party. So I want to dance with you. Tusimame, cheze. Sababu nitazimiss sana hizi moment. 1 week to go. Enda chuo. Sasa nini? Kazi yenu ni moja. Kuimba watu Zuu na kupiga mambo sawa. Acheni wivu. Zuu. Tucheze ngoma gani? Je, ya timu. Yote? Mapiano. Mimi mkalo wa mapiano. Hivi machoro kufikiria yaani ukawa hauonekani kabisa. Yaani bora hata hii birthday tukutanisha tena. Una nini kwa Debora? Ya, Hivyo. Sana. Lakini naona kwa tukio lilopigwa na rafiki yangu bosi. Sasa hivi wanaume wote
kwako tunaonekana kama mbwa tu. Ni mwendo wa ex mbwa, rafiki zako mbwa tu. Yeah. Ndio iko hivyo. Yaani hata zile hisia ambazo nilikuwa nakuonyesha wewe hazipo. Zimeenda hivi. Mrembo. Una wakinga? Kweli au niliweke in English? No more feeling with you, Mashole. Aga. Hakika kweli umezamilia mrembo. Na Kiingereza tena? Yeah. Nilikuwa napigia mstari maneno yangu ili uweze kuelewa. Unajua Debora, nakwambia kitu. Naheshimu sana hisia zako. Naheshimu sana. Na naomba tu utambue ya kwamba mimi tangu siku ile unitamkie kuwa unanipenda mimi na sio rafiki yangu bosi, moyo wangu hujatulia kabisa. Kweli hujatulia. Nakupenda sana Debora. Nakupenda sana. Najua sikia nikwambie kitu kimoja Debora. Naheshimu sana hisia zako. Naheshimu sana. Na naomba utambue tu ya kwamba mimi tangu siku ile nitamkie kuwa unanipenda mimi na sio rafiki yangu bosi. Na hizo moyo wangu hujatulia kabisa. Hujatulia kabisa. Nakupenda sana Debora. Nakupenda sana. Lakini pia niliumia sana uliponiambia kuwa tayari umekwisha kufanya mapenzi na bosi. Hivi kwaje Debora? Unaona kama ilikuwa ni rahisi yani nimesishia sana jamaa mpaka yani kitonga. Nimesishia njia sana rafiki yangu. Ni that is why akajiachia kujaza ujauzito faster na kutupilia mbali rahisi kama unamkubalia. Why? Aliniahidi hata nijengea nyumba, atanitoa auti za kutosha nikiwa na shida yote ile nimwambie pati. Lakini kumbe alikuwa ni tapeli lagai wa mapenzi. Maza usilie. Yaani amenitumia akanijaza mimba, baadaye ndo ananiambia ana mke mzuri. Kumbe alikwambia hivyo kuwa ana mwanamke mzuri? Ama kweli naona sasa dharau ya rafiki yangu ifika mbali sana. Ngoja niende nyumbani. Mungu pekee ndo atajua nitaendeaje hii nyumba. Yeah. Sikia leo. Ujue nakupenda sana tafadhali. Na kama ikiwezekana fanya utoe hiyo mimba ya bosi. Kisha mimi nitakuoa punde tu baada ya kumaliza degree yako. Maumivu ni makali, lakini maumivu, majeraha milele.